Hii wiki nimefurahi. Niko na salamu za mke wangu Mama June. Leo nikitoka asubuhi nilimwacha akinyonyesha. Nikuwa kunyonyesha li. Where is the joke there? Wapi joke hapo? Leo joke hili hili. Ule June alagusia. Okaigwa na to gikuru kaliko ugire ngima. Ugire ngima mari mari kania na nyina. No, it is tempting. Aya, inye atumia mutioe, it is tempting. It is. Hani mutumia wa githagia mwana gari ni. Kuma na ikuru gari ya thiagi na Nairobi. Na mudhuri umu waki ikira gari. Aikira gari wea thiagi rigiri. Liu mwana raga kuoga era kwa na mamu hao, unyonye ama nipati anko. Na naiwa kada ya kothi yako. Eke mederi. Niwe ala hamu tumio siyo. Oko nwa nyokithia unyokithia juke. Oko nwa droga unekere njoke witone da hetukio. Todo odosio ne tempting. Praise the name of the Lord. Niwe jun agu siya. Daigua ay. But I thank God. Amen. Umepokea salamu za Mama June. I know she will join us soon. Na mtoto anakuwa vizuri. And we thank God. Na ninafurahia Mungu kwa sababu kwa hili kanisa I am joined. I'm not the, only the newest. The newest father in this church is our brother Elias. Baba Njeru. Let us welcome baby Njeru in the world. Hallelujah. Sasa unaona. Sasa huyo amepata kijana na mimi kasichana. Mambo inaenda ikijipanga. Na mimi najua hata Joroge James ako hivi, ako hivi. Kanitho toko hujia. Harika udutui mutoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamauni asoka kanitha. Hallelujah. Tupigie Yesu makofi mazuri. Ukawa kamau. Munajua alipoteza mume wake. Na wengine wenu wakaenda mazishi. Mimi sikuweza kwa sababu nilifungika sana. She lost the husband, akapoteza bwana yake, lakini amerejea kanisa akiwa na nguvu, akiwa na nguvu. Tonya leo tonya ga. Ruduri udugi ne ore tidaga. Ruduri udugi udugi e tiga. Gota rege to I got your back. Mwambieni pole, Mungu ampe nguvu. Amen. Noe na hinya. Tuthagu kuithia mudhuri wake. Riu wae. Ogithi kukuraka guo. Sia widows. Okakuraka ginyo. Aheo. Are. Nireho. Good. Oh, ni uwetetia. Anoona wee Kate ni uwe ifaga. Wee Kate kuira. Wee ni wewe. Wee ndio mama yo. Eh? Wee ndio mama yo. Eh? Amen. Akireha kiluwa guoli. Let us do the necessary. Sami. Very fast. Uyu ni muwe waka kutiri wadhogi. Oka umaiguru tigo ulea. Mweli luo tene. Uyu ni kiradhi mwamule ya hagira. Eh? Kana kwe mwudu kimokuru kukiro yu woku. Eh? Girevi. Nanedehi luone siyana siya kwa. Siyeha. Siya siyana siya waka mau. Usi yonu mwanake wa waka mau. Mwure ya ilo hewega. Hena mwire tuwa waka mau. Kwa jama hana ine eku. Yore ya hale ya. Onati yao tidogi uka. Ole wa hana wakurani uu. Mwode ilo hiru wega. Joroge, very fast. Do the necessary. Niki, na ihenya. Mukiwe waka mawoka kuku utikora kwa wadhongi. Yeah? Mm? Kabai gakene kareho. Dama, mutiwe kena. Karago, haya. Mukiwe, pillars of this church knows themselves. Na wanajuwaka sheria ni moja. Waka mawoka, muhothi wabere. Wago itara. Waka maunu, otuma amwetare. Ini, ini. Ine magokena. Waka mauna miria matirika. Ine. Eh? Eh? Amen. Eh? Yeah. Si mnajuanga hii kanisa tunanga kesi nyingine Victor. Mungu akubariki sana. Amen. Eh? Yeah. Anita may God bless you. Gutikora kwa wadho kuko huko itoko maiguru tikora mweli ruo. Mweli ruo tene.
uhoro rya mwigwire na matu ama kyono ti wa Jehova matyagunekire mekire o rya mudweli eni gema ota Jehova kira musande aleme da weru ini malie migate aiguru na dutura sia weru daya geshira dima makiru malie Amen. Tuharakisha kidogo ndio nisiwaweke sana leo. Nataka niwahubirie tena bado muende nyumbani mapema kama Sunday umudhi na 11 mukoromuzi. Saa 11 mtakuwa wapi? Saa 11 mtakuwa nyumbani. Amen. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana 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 amenitendea mema. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana. Amenitendea mema. Mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema. Asanteni. Thank you. Jipigieni makofi. Amen. Ndio David usmoke muhumbe wa kama ugueo. Ni neneo. Niakonyihelio. Eh niakire. Eh na ba nu wa nu unukona na ba wa kama. Na nede na baya wakama. How can I not have my base number? Muru ni na baya be yake. Ni muru mwamenya wakama u yetago tamami witu. Onawe yetago wakama u. Wakama uli. Yetago grace wa idhira. Na nigo mami witu yetago. Riu wakama uli. Na baya kuya. Gosevete yate ya. Kirai. Amudu ina baya wakama unia. Oh, iyo. 0707-263-554. Nabaya wakama unia iyo. 0707-263-554. Amen. Wamu ikiria kidu hau. Good. Harimudu ya Amerika. Araiguire ngigo horo agathimuka wa Kamau uri gakoragwo kahana tarega gathimuka kayelire Jeremia ne nienda guthurire ninjui wiwakwa ona utano mbekandaine o ya maitu ninjui wiwakwa Nienda wetire we wakwa Ona ine oragerera dena ine usi oragerera Nijui we wakwa Bas, dimu eno muti ya kuhura Neago mutume biati kuhura Leu, mudosyo negera na besa hale sitaro Negera Jeff Pale, patia Jeff Ayesabu ndio ziwekwe vizuri kwa kabahasha kazuri Mama yako abebe vizuri Amen. Tika wigwole mwe kana dakika. Tika wigwe Jeff. Jeff tumira atare tondu niwe we fegi. Gathimu kaka mauni gaka. Na ni mwe nyere ta mutumio with all my heart.
Mundu ya America aratumana etago Miriam e furori wa America aratumana wa kamauga thimu gathaka muno. Nei. Demura uruno kwa kumira ke. Uruno kwa kumira kambi. Riu akamau wahurirwo ni andu thimu urikago. Hello. Eh? Takunura ugo dakuonia. Urikunura gatia? Eh. Bas, ugacoka iga gutuini atia? Hello. Riwe na dama mwekirathi kimwe ya kuhingura thimu. Amen. Na aracoka aramutumania na charger si haha. Wa kamau ici ni charger. Ado akuri nimeguthi gukuonia. Ia phone ni ukugurwo ni kamau adururumo. Uharukagio githie mugunda. Gweciria agigirira ategucha utegucaji wekira ya mwakini ri ino gatonyia hau. Ugacoka ugatonyia charger haha. Gweciria ciana cia kuno irona. Igatonyia saja saja haha haya nyita ucio wa gutumanira thimu ukumwira atia ngumwira wa thimu na kiria rirageria ngai akamuhe amen na ndirare na andu maroka gwakwa muno maranyitireje maroima guku tani maroga me haria mari mudu wothe rathi yakwa akamaumite guku hindi ya macakaya na are mathire mathikoruga mai ngoro ya mutumio ywekene yari akuria yari ine asiyothe ginyariri anima mwihurira iruhi nyu mwarugama amen riu no ira igirabia nyuguthi kuruta amen riu ndirendo haruki oguo riu weri riu enu ori taraga ciana ici ciakwirirwo ni athuri tene tondu we wi mukuru no uria waku arakwire tha ici itigu kana tiguo uguo mataro ini uithinde kota kumatara ugu ona koro Miriam atigirwo tene tiku atiru atare wa kamau wido ine gutire mono ahurukania gatya bas riu mukihube mutumio cio guo na mumuhibirie na wendo na mumurorage na icera riu ringi ya muguthi murari kwa Miriam riu ringi muguthi muthi kwa kamau ni tukamuheirio cia guthi kumucerera amen ambia mwenzako kwendo tu ambia mwenzako everybody deserves love. Si umuangalie vizuri mwambie mimi nahitaji kupendwa. Amen. Riwe. Nikunyihirio akamau. We umiririe. Ya na hinya umiririe ngoro. Uyureto nero. Mudheru. Umbure. Jua sasa anakuanga emotional. Karau. Horera wa kamau ya thayo. Kururia ndunyite uri ungikiande. Eni no mugucie giaku. Nikihoreragia kiande tigaone akihore. Thank you. Amen. Deda kumuhujiria wa kama unayajokia thenike. Eni. Toko nyitirira muno wa kama. Amen.